Hello guys, mambo. Karibuni tena katika iftari ya leo. Kama mnaviona hapo, nina zabibu kavu, nina iliki, nina sukari, nazi, nina maji, nina pamoja na tambi za kupima. Kwenye sufuria yako, utaweka mafuta. Mimi nimetumia mafuta ya karanga, lakini unaweza kutumia mafuta ina yote tu, hamna shida. Then utachukua zile tambi, utavunja maki zina kuga zimekuja kama zimefungwa fungwa hivyo. Hizi ni zile tambi nyembamba ambazo zinauzwa sokoni kwa kupima, yani zinapimwa kama nusu robo, unapewa hivyo. Utaivunja vunja kama hivyo, then utaanza kukaanga. Mimi naanzaga hivyo kidogo na kaanga, then naongezea, naendelea kuongezea yani kidogo ili kuwe kuna effect ya yani kama rangi tofauti tofauti, yani brown, kuna zingine sio brown hivyo. Lakini vyovyote vile unavyopendelea utafanya. Then baada hapo nitaweka iliki, nimeweka iliki ya unga. Okay, nimenyuzia vizuri, naendelea kuzikaanga zile tambi na mafuta. Okay? Baada ya hapo nitaweka sukari. Nimeweka robo kikombe cha sukari, unaweza ukaendelea kuweka ukiwa unaonja. Then pia sikuweka chumvi, lakini aunti yangu alivyoonja aliniambia ningeweka chumvi pia kidogo, yani ile kata utamu sana unaleta effect flani vitu, unajua ladha ya chumvi na sukari. Unaweza kuweka hivyo. Then baada hapo nitaweka nazi. Nimeweka nazi ya pakti, nimeanza kuweka hivyo, nikaendelea kuikaanga. Pia inaleta ladha nzuri kwa sababu inakuwa kama nazi vile, kama inaungua, lakini I hope unanielewa. And then baada hapo tena nimeweka maji, lakini kama una ile tui la nazi lenyewe unaweza kuweka pia, itakuwa nzuri zaidi. Baada hapo utachanganya hivyo kama mnavyoona hapo. Kama una vanilla unaweza kaeka vanilla ile kwa ajili ya harufu, unaweza kaeka. Then utafunikia kwa katika moto mdogo kama unavyopika wali ili ziendelee kuiva taratibu bila kushikana shikana. Baada hapo utafunua kama hivyo, utaona utazigeuza vizuri na tambi zako ziko tayari. Hizi ni tambi za nazi pamoja na sukari na iliki, kwa ni tamu sana, ni nzuri kwa ajili ya unaweza kunywa chai ama unaweza kufanya kama iftari. Okay, baada hapo nimenyunyuzia zabibu kavu. Kama huna zabibu kavu ni sawa, hamna shida, lakini ukiwa nazo ni nzuri zaidi. Hapo mimi ndo ninapowekea zabibu kavu, then napakua. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali kama umeipenda usisahau ku like. Mimi na wewe tukutana tena kesho kwenye iftari ya kesho.